Salam tangguh mengine, Micha miambil kwa kina dada. Anakuja apa, Yunis Sarogo. Ila shaka, Milisendoro, wa National Police Service. Milisendoro, wa National Police Service. Na vile vile, Dorin Waka, wakimaliza katika nafasi hizo bora. Sasa nafikiria, tunaenda kwa wanaume sasa. Inadara tumaza kumaliza, tunaenda kwa wanaume. Aya, mwenzangu wa shirika. Miambili kwa kina dada. Anakuja hapa, Yunis Sarogo. Ila shaka, Milisendoro, wa National Police Service. Milisendoro, wa National Police Service. Na vile vile, Dorin Waka, wakimaliza katika nafasi hizo bora. Sasa nafikiria, tunaenda kwa wanaume sasa. Inadara tumaza kumaliza, tunaenda kwa wanaume. Aya, mwenzangu wa shiriki wa pia za mita 3.